Wapiganaji hawa wakiwemo pia wanawake walijumuika hapo awali katika muungano ulioitwa Nguvu za Mai-Mai kwa ajili ya ulinzi wa taifa unaojulikana kwa kifupi kama FMMDP chini ya uongozi wa Maheshe Simba wa Nkutu ambaye ni afisa aliyeasi jeshi la Kongo FRDC mnamo mwaka 2008 na kwenda msituni kabla ya kujitangaza mwenyewe kuwa Meja Generali. Kwa muda huo wote walizuru maeneo mengi yenye migodi ya dhahabu katika mitaa ya Kalehe, Walungu na pia katika bonde la mto Ruzizi. Kiongozi wao alikabidhi silaha kwa viongozi wa tume ya MONUSCO husika na kuziharibu silaha za kivita. Hii mfano hii nawaza MONUSCO ni temwe, hata na guvernema ya Kongo ni temwe, hata mwami wa sheferia Ngweshe ni temwe. Na tunasema kama wengine nao waangalia mfano Savile, Shabunda na Ninja, nao waangalia mfano wa deposer arme MONUSCO ku gouvernement. Wakazi wa Chishadu walishiriki tukio hili na wameisifu hatua ya wapiganaji hao kuondoka misituni, ila wanaelezea hofu yao kwa vile hakuna askari katika vijiji vingi vya eneo hilo kwa ajili ya kulinda usalama wao. Shida zote ni ubaba njo alikuwa mlango wa hapa. Tukipata shida yeye tuko haraka kwa kumkimbilia. Kwa leo hivi anatoka sasa, hatuna askari, hatuna polisi, njo hatujue tutendae. Hivi tuko mwasiwasi, tunaona saa usalama yetu itazorota sana. Waziri wa mambo ya ndani katika mkoa wa Kivu Kusini Luabanji Singabo amesema kwamba hofu hiyo ya wakazi itashughulikiwa. Na nitafanya yote iwezekanayo ili watume maaskari hapa, watume wa elema wa FRDC ili wakuje kufanya kazi yenye wao walikuwa wanafanya. Baada ya kuondoka misituni, wapiganaji hao watachagua ikiwa wanaingizwa ndani ya jeshi la Kongo FRDC kisha kupewa mafunzo au ikiwa watafundishwa kazi za mikono na kuendelea na maisha ya kiraia.